Mungu anasaidia, Mungu ni mwema. Niko kwenye maandalizi ya kuenda Tanzania. Inshallah next week nitakuwa naenda Tanzania. Mmejua na safari ya kwenda kuona Mama Samia Suluhu. Na kama chawa wa mama, lazima nihakikisha kwamba ni jukumu yangu nimeenda kuhakikisha mumeona miradi za Mama Samia Suluhu. Siku zote mnajua mimi ni chawa wa mama. Siku zote mnajua mimi ni chawa William Samoei Ruto ambao ni rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini kwa sasa sana sana niko Tanzania. So next week mkuwe tayari kwa sababu kuna news inakuja mzuri sana. Mtakuwa mnaniona na Mama Samia Suluhu. Mkiona niko pale State House, ndio wenye wivu wa jinyonge. Wenye wivu wa jinyonge. Okay. Kabla tukiongea kuhusu mwenye wivu najua tu. Namjua ni nani hapa. Lakini unaona ukishaguzia Manoto leo, it was my next question. Watu wamecomplain sana kuwa unamtreat vibaya kwenye interview. Hata kuna wale ambao walisema sisi kama press ambao tuko hapa ni kama we don't care about him. Like unazungumza vibaya tukiangalia tu. So labda ni kwa nini unashinda ukiaddress Manoto? Unajua hii ndio imefanya vijana wetu wengi wameingia upande lingine ya pili. Kwa sababu boy child sio mtu kupembelezwa. Nini anatukiwa vibaya huyo? Huyu ni mwanaume mzima mwenye kwa na mandevu, ni mwanaume mzima mwenye ameshapita 18 years, ni mwanaume mzima mwenye anaweza kukunja ngumi kama anamuongelesha vibaya tunapigana, ni mwanaume mzima mwenye anaweza tongoza mwanamke apeleke kwa nyumba. Na yani ni uchungu gani nikimwambia unakosea mdogo wangu, acha kukua legelege. Unapotea point. Acha kulege. Wanasema kwa umpi muda kuuliza hata swali. Muda gani huyu ni mkalidini? Wako na kitu kitu pakule. Pakule inamaanisha ametoka Chunduni huyu. Mkalenjini mgani huyu mwenye nikiongelesha vitu nataka kujihurumisha mbele watu wao, ni kama anadhulumiwa na dhiakiwa. Ninamwambia kuwa mtoto wa kiume. Trudy, unaona vile unaongea, unauliza maswali za msingi. Mimi huwezi kuja kuniuliza maswali za kijinga. Na ndio nimemwambia juzi, nimemnunulia suti baada na kiburi kwa suti. Yamenunuliwa. Unajua kwa hii dunia kiburi ndio inafanyanga watu waende mbali. Na ukitafuta sample ya watu wenye wako na kiburi, ni huyu kijana mwenye yako kanda yangu. Huyu. Mbona unasema hivyo? Uwezi kununuliwa suti, unapiga simu na mnunuzi aongee na simu. Unaitwa unatembea ni kama unavimba kama bata nyemenyeshewa, bata mzinga nye, sasa nataka kutoa maji na je inanyeshewa. So huyu wachana na maneno ya huyu. Hata mimi nilimwambia na nilimbana sikujenga kwa press yangu, sijui ananifuatia nini. Unapatia point, unakuja unajihurumisha mbele yangu, sijui unakaa nini. Ndugu yangu, kwa mtu mzima. Na kwa mtu mzima inamaanisha unakuwa mtoto. Hiyo suti haikunitosha. Sikia ujinga nyanaonga, hebu niambie kitu, niambie tuendelee na kazi. Manu, unaweza nikuulize? Siulize swali, wewe ndio uulize swali. Huyu kazi yake ni kushika microphone. Okay. Wewe unataka aniulize swali kama nani? As who? As nani? Ni mtangazaji tu kama. Ni mtangazaji. Wewe kazi yake ni kushika microphone hapa. Hii ameshika nani? Ya Vikivikina, rafiki yake ya Elijah Elja African, rafiki yake. Hii nyingine ni ya wapi nyingine, eh? Ya nini nyingine ni ya nini yake? Hata amefanya vizuri hajashika Jackie Diva. Nilimwambia sasa. Anaitwa Jacqueline Ogaga from Obina TV. Jacqueline Ogaga. Anaitwa Diva. Anaitwa Diva. Hiyo acha tuweke za ndani, tutaongea baadaye. Haya, tunataka kusikia from you. Anajua kuna kitu you posted na uliguzia tu. Yes. Lakini tunataka kukusikia from you, tuambie. Yes. Yeah. Na sita I think ni jana. Yeah. Yeah, you posted something and tuko hapa at least uiguzie kwa sababu kitu gani mimi nilipost. Mimi nakumbuka kijana nilipost kitu tofauti sana, nilikuwa nimepost niko Isili na niko na miss Somali. Unajua nini tunafaa kuongelelea kwa sababu mimi nakwambia jana nimekuwa na miss Somali, nilikuwa nimeenda kwa Isili kukatia miss Somali kwa sababu tunataka ku make sure sasa at least for the first time wa Kenya wanaona na wa Somali. Tunataka kuweka ile maneno yako. Milioni Yani tunaongelea kuhusu wanawake na nasema tunaongelea vitu very important. Haya, sasa niambie nyoko na niambie. Si wewe unafaa kutuambia. Kuambia nini? Si unauliza maswali, mbona nani sina unauliza maswali tofauti, ni kwambie nini? Sio unauliza maswali je nani Trudy? Si ndo nakwambia nishakuuliza na unajua. Unafaa kwa hii address. Mbona anauliza nini nani? Shiko. Unajua mambo tunavyo kuongelea. Shiko anauliza nini? Sema kwa nyuma kamera anauliza nini? Uliza maswali. Mbona mnakaa hapo mnaogopa? Ulizeni maswali. Mnauliza nini? Kwanza labda cha msingi zaidi. Yes. Hivi tumeona katika soko la basi. Wacha. Kwanza natuma risala zangu za rambirambi kwa mandugu zetu wa Tanzania. Ninasema pole sana kwa mziba ambao aliwapata. Tumeona for the first time jambo ambayo imefanyika pale Karako, mandugu zetu wameangukiwa na jengo,
imekuwa ni mziba ambayo imekuwa ikiombolezwa na taifa mzima ya Tanzania. Nataka kuchukua fursa hii kusema pole kwa niaba ya Wakenya pamoja na niaba ya nchi mzima kwa majirani zetu, na kushukuru serikali ya Mama Samia Suluhu kwa kufanya kazi nzuri na kuhakikisha kwamba wale wanajeshi ambao ni timu ya jeshi la polisi, wasanii wa Bongo walijitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanaomboleza pamoja na ndugu jamaa na marafiki ambao walipoteza maisha na kunusuru wale ambao walikuwa wamebaki. Hii inaonyesha kwamba kuna umoja kubwa sana. Sisi kama Wakenya tunaomboleza nao na tunashukuru Mama Samia Suluhu na nchi mzima kwa kujitokeza kuhakikisha wamekimu hiyo hali ambayo ilikuwa inafanyika Kariakoo. Mimi kama chawa mama nitakuwa na safiri pia, nitakuwa naungana nao kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaomboleza kwa pamoja. Swali lingine la pili, ndanda kidogo, sisi tumeona Tanzania na Kongo ndio mataifa kabisa, hata tusiongelee kandanda kwa sababu hakuna siku nye tutaongea, itakuwa ni uchungu sana tunaongelea kuhusu kandanda na kinchi yetu ya Kenya hatuja manage kufika pale penye tunafika pale. So siku zote nasema Tanzania wamewatangulia ni mbele. Tuachane na hiyo, tuonge kitu ambao ni ya muhimu sana. Nimeshukuru sana Brand Africa. Asante sana. Unajua Mungu alikupea ndevu akakunyima nywele. Hizo ndo maswali ambazo unaniuliza ambazo nitaka. Kuna maswali zingine. Mbona mtakamke? Ni kama mnaona mnashika hatua ya trudi mbona sikutaka. Nataka uniulize wewe maswali. Wewe unataka nikuulize, kama unataka basi shikoa kuja uulize maswali. Eh, kama ni kwenda tunaenda sisi wote chini. Hakuna vile mnachanganya hapa hivi. Nataka niulize mchanganyi kwa sababu wajua. Bwana mnauliza maswali za msingi. Bwana mnaomtaka kuuliza. Na nataka kutaja, ukiuliza swali nasema kaka J ameuliza swali fulani. Sema hapo nyuma kaka J unauliza swali gani? Wewe unauliza, wewe unauliza nani anaitwa J? Mato uliza, Mato ongea. Yes. Yes. Yeka kando kidogo, watu walikuwa na Kennedy kirudi aita faulu hizo. Yeah. Tunaona yes. Vipi kwa upande wako Churchill Show? Unajua siwezi ongelea biashara ya mtu mwingine. Anyway, sisi tumeona Churchill Show kama bado tuko vijana, paka sasa tumekuwa wazee, tumetoka kwa youth ya age group ya youth, tumekuwa wazee. Big up kwa Churchill Show, tunamtakia kila laheri, kila mema. So tukiongea kuhusu biashara ya mtu ambaye anatengeneza mahela na sisi tutengeneze mahela, itakuwa tunakosa content ya kuongea. Lakini tunamsifia sana baba yetu Churchill kwa kazi nzuri ambayo amefanya. All the best, we wish him all the best. Yes. Now, kasibuni, umesema ukipanga kwenda Tanzania from next week. Umesema kuna watu wanasikia wivu hapa Kenya. Inaweza kuwa kile. Sijibu yule. Sisemaliza. Kama unaenda Tanzania each and every time kwa kazi, watu wanasema unaendea mambo ya maokoto. Yes. Ni kwa sababu nilikwambia siwezi kujibu vitu za msingi nye mtu anafaa kuongeleza. Wewe mtu anasema watu wanaongelea kuhusu wivu. Wivu ni kitu nye unasikia udaku unataka kuongelea. Ama maokoto ya mtu inakuhusia nini? So mimi nakwambia jilipue. Ongea trudi, wachana na ujamaa. Ongea. Niulize maswali za maana. Wachana na ujamaa. Niulize maswali ya maana. Hamna maswali zingine na nishiko uwezi ongea. Chiko uliza swali nani? Jack uliza maswali. Muulizeni maswali. Mbona mmekaa hapo mnaangalia kama kwa kumekuwa na story. Yes. Mambo ya Obina. Yes, TV, yes. Family. Yes. Okay. Yes. So ya venye demo Facebook alitoka hapo ile kaenda hata kariera yake. Yes. Then Obina show ikawa. Yes. Then ikakuwa watu wanaongelea online wanasema watu walikosana, Obina alifanya hivi na hivi, ukakosana na Yeah. Facebook. Yes. Nakuuliza kwanza, kupitia Obina TV ama kupitia interview ya Obina TV, nyinyi mmekuwa na Obina TV, aliconfirm ya kwamba wameapata na demo Facebook? Aliconfirm? Wewe unasema aliconfirm? Hakuconfirm. Alisema tu weekly show iko on rec. Yeah, so I think basically kitu kinafanyika ni ya kwamba weekly show was the biggest show not only in Kenya, across the world. Tumekuwa Saudi, hiyo ndio show kubwa ambayo inatazamwa na Gulf nzima. Ukitoka enda America, weekly show inatazamwa kila pahali. Lazima tuwa big up. Au man, kila pahali inatazamwa. Nasema Gulf unamaanisha kila pahali, Dubai, wapi wapi. Na Obina pamoja na demo wa Facebook ndio walikuwa ngani nyotawe na waka, kila mtu anawatch kila pahali. And mimi nilipata kufahamu, kwanza mimi niliona mko birthday
na niliona pale mmezunguka mko birthday demo Facebook. Ni kama nyinyi mnajua, nyinyi watu wenye mmesimama hapa hivi mnajua demo wa Facebook, hata before she became demo wa Facebook, nyinyi ndio mko mnakujanga nao biashara street mkitembea naye na mkoanga mnatembea naye. Hizi siku zote sijai kuona mumempea opportunity ya kufanya interview nyinyi kama nyinyi waandishi wa habari. Si mlikuwa mnatembea naye akwanga na nini? Mimi mlinipata huko nikwambia kwamba huyu demo ako talented, mumpeni platform. Mimi ndio nilimwambia demo Facebook, wewe uko na nyota inawaka, lazima ukue unaongea. Kwa nini wachana na hizo comedy za stand up, kuje uongee. Si ni mimi ndio niliambia tumbi nani kimbikimbi tusiana na demo Facebook mpate nini upepo. Na mimi naweza kuambia ni mtoto ambao amekuwa mzuri na amekuwa na heshima, na siwezi kuongea demo Facebook vibaya, lakini akikosea tutamkumbusha. Akidanganywa tunamkumbusha. Ni jukumu yetu sisi kumkumbusha na kumwambia kwamba demo Facebook, wewe penye Mungu amekutoa anakupenda sana na uko na star, na hiyo star yako mwenye aliipata ni Oga Obinna. Usidanganyane. Hii maneno ni watu mnaogopa, oh sijui mafans wa demo Facebook watataka watu nini. Sisi ni nguruwe tatu kwa tumeshajiingisha kwa matope, tunajua na tutawaambia ukweli ya kwamba ukikosea dada yangu tunakupenda. Wale mafans wamekujua kwa kupitia rununu, I mean runinga. Sisi tunakukumbusha kama mdogo wetu ya kwamba ukifika pahali wale mafans wasikufanye ujisahau. Mafans watu wanamkanga asubuhi wanakutoka. Ukitaka kujua hivyo, uliza Kiarji the Don. Kiarji the Don ndo alikuwa number one artist hapa Kenya mzima na international. Siku moja mafans waliamka wakatoka. Mafans, hauwezi kusema ati mafans will die hard forever. Mafans wanakupenda kwa kitu ambao umebeba, na hiyo kitu ikiisha mafans wanakutoka. Unapatia pointi? Ukweli lazima tumwambie ukweli, tumwambie kwamba demo Facebook, tulikuona juzi uko kwenye hiyo birthday, watu wenye wako wanakuzunguka wote, Mungu akufungue macho tatu, wale wote including nyinyi wenye mmesimama hapo, nyinyi wote apart from Trudy ndo anakuanga mtu wake wa karibu. Nyinyi wote hata huyo alikuwa huko huko. Unapatia pointi? Wote wenye walikuwa pale hivyo, wote ni manyoka wamemzunguka. Arudi baka jiulize. Nyinyi wenye mko mmemwasha kamera na nyinyi wenye mmekaa hapo, nyinyi wote mko mbona siku nyinyi mko mnatembea naye kitambo, mko mmemwasha kamera? Alikuwa anawasindikiza. Tunena mwembe. Oga Obinna akamuona akamchukua. Tuongeeni ukweli. Ni uchungu sana by the way. Hata naona Trudy unaangalia pembeni sana. Ni uchungu, lakini the fact that remains, yeye alitembea na grace ya Oga Obinna. Na wale mafans wenye wanamdanganya, oh ukitoka tutawachana na nini na nini na nini, trust me, mimi namuona na hang na wasichana. Hakuna siku nye Trudy, hata wewe nakwambia, mwanamke mwenzako atakuwa rafiki yako, mwanamke mwenzako ni adui wako. Take it to the bank. Hakuna siku nye mtafanya the same thing na mtu na mtembee pamoja mkuwe marafiki. Nilikwambia wewe achana hata kutembea na vikivikina, achana kutembea na Jackie, kwa sababu unafanya the same thing, mnaoneana wivu. Unapatia point? Wewe anakutembea naye hapo. Nakuuliza na nakuambia, wale watu walikuwa wamemzunguka apart from manager wake, nani alikuwa ni wakaribu wa demo wa Facebook? Nani amechangia kitu kwa demo wa Facebook? Ninaweza kusimama sema ya kwamba mimi nimechangia kitu kwa maisha ya demo wa Facebook. Demo wa Facebook kwanza ana talanta, ya pili ana nyota, lakini ajue platform ya Oga Obinna ndio ile mmeka akakuwa hivyo, na hashikilie ndugu yake mkubwa, na waache kusikia fitina za watu. Unapatia pointi? Nyinyi hata waandishi wa habari mmekaa ni kama mmenyeshewa hapa. Hakuna, nyinyi wote mko na maswali za kuniuliza, lakini mnaogopa, mnaona. Wao tukiongea tutatakiwa na mafans wa demo Facebook. Wao mafans ndio tunawaambia kwamba stop misleading demo Facebook kwa kupitia kwa kuenda kuongelesha Obinna bila mnafikiria. Obinna contributed 100% kwa talent ya demo wa Facebook. Unapatia pointi? Nyinyi mnasimama asubuhi mnaanza kuongea, oh kasi nani Obinna akwenda kwa birthday ya baby, akwenda kwa birthday ya baby. Mnasahau hii ni biashara bro. Ile birthday imefanywa na kampuni tofauti ambayo sio kampuni ya nani? Ya Oga Obinna. Hiyo ni brand tofauti ambayo sio brand ya Oga Obinna. Oga Obinna ndo mtu wa kwanza kusimama Kisumu na kusema kwamba demo wa Facebook birthday yake ni next week, na mimi nataka kumfanyia, nataka kufanya nini? Nani alifanya birthday mara ya kwanza? Si ni Obinna huyu mmoja huyu. Obinna amerisk paka brand yake anamuita baby. Tukirudi kwa kweli, hizi ni maneno za content. Wewe unajua vizuri sana between Oga Obinna na demo Facebook hawezi kudate. Hiyo ni kama dunia nyingine tofauti. Yaani ndio kweli. Unapatia point? Hiyo ni brand risking, nyame risk kuhakikisha kwamba ameshikilia nani? Ameshikilia demo Facebook. Aride ya kwamba these people are dating ndio apate numbers.
Unapatiwa point? Hiyo ndio ukweli bro, my dear. Hiyo ndio ukweli, tunaongea ukweli. Huyu mtu amefanya fadhila, ameonesha fadhila. Mbona nyinyi mafans mnataka kuharibia demo wa Facebook fadhila? Demo wa Facebook kesho akikuja mnasema, "Oh demo wa Facebook, toka kwa Ogao Bina, tutakusupport." Usiwasikie, dada yangu nakwambia. Mafans ni wale wale. Kesho ukiona kama content yako haiambatani na ule mwenye alikuintroduce, watakuongea tofauti. Unapata point? Ogao Bina wakasema ajaenda huko. Sasa number 1, ile brand yenyewe inatengeneza birthday demo wa Facebook. Ni brand ambayo lazima angelipa Obina. Cause Obina show up pale lazima analipwa. Obina ameitwa kwa Vini, anaitwa Vini ngani? Vini Flavor. Amelipwa kwenda kuperform. Awache kila kitu yake yote atoka anaenda kwa brand nyingine, nyewe hajamlipa. Ogao Bina mimi nilikuwa naye before. Akaniambia mwenyewe, ananiambia mzee Kaspulu, nataka nikuinvite birthday ya demo wa Facebook, nyewe tunapanga officially, tunataka tupange, na akanionyesha paka budget nyewe amepangia demo wa Facebook. Unapatiwa point? Inakuhusia nini wewe shiko? Inakuhusia nini? Unapatiwa point? Tulikuwa tumepanga birthday after hii inafanyika. Birthday akaniambia Kaspool nataka ukuje kwa hiyo birthday, nataka hata kwanza anajaribu kupull KRG na kuna nani ma celebrity wote waite. Nikamwambia haina shida, hata nyingine nimeiona imefanyika. Asante sana Ogao Bina. Mimi demo wa Facebook ni kama mtoto wangu na namheshimu na nyinyi mnajua, lakini mimi hakuni invite hiyo. Na nikapigia Andrea, nikamwambia Andrea, mmefanya birthday, mimi mnajua sikunywangi pombe, sikujangi pale penye watoto wajinga wajinga wasitano wako pale, mungeni invite niseme ah sikuji. Sikupata simu. The next thing nilikuwa naona ndo ameshika mic. Na sijui nani ameshika mic kando yako, kuna kijana mwingine alikuwa tutatembea naye ameshika mic kando yako, ndo mnaoje. Nikajiuliza ah, hani hata paka mimi mmenitoa kwa birthday. Unapatiwa point? DM wa Facebook, wewe ni mtoto wewe ni kama my sister mdogo. Na nakupenda kwa sababu hata siku nyingi walikuambia uniongee vibaya, haukuwa yeye niongee vibaya na wapenzani wangu. Nakupenda na nakudhamini. And I'm advising you as your big brother. Na ku advise number 1, unakumbuka tulikutana na wewe kwa chipukizi, show chipukizi. Wakati kwa tumekuja na kibikimbi. Wakati time imeisha hata kupewa platform na nikakosana hata nilileta shida kwa chipukizi, waulize. Tulikuwa tunakutakia mazuri kuanzia kitambo. Usijisahau na ama fans. Wenye wanakuzunguka, wenye wanakuja kutoa shilingi 1,000 wamekunja kwa mdomo wakikimbisha wakitafuta fame na wewe. Hawa mafans wanataka fame na wewe. Obina alikupea fame, hawa mafans wanataka fame na wewe. Wale wasteri wenye wanakuzunguka wote ni manyoka, wachana nao. Get back to your senses. Kama ni ukweli mmekosana nani? Na Obina. Na nataka kuambia pia mafans, msiharibie huyu mtoto fadhila. Ogao Bina has played a big role not only kwa maisha ya huyu msichana, lakini hata kwa career ya huyu msichana. Muache kumnyima fadhila kwa kuongea tofauti. Ogao Bina ni binadamu. Wakati mnaandika vitu mnaandika za kipumbavu za kijinga kwenye comments, mkidhania kuna vile mnatoa stress zenu penye mmekaa pale, mnaudhi, mnaua career ya demo wa Facebook. Mnapatiwa pointi? Unapatiwa pointi? Nimesikia. Ah, ujasimamisha kitu kwa tunaongea mambo muhimu sana. Asante. Unasikia hiyo pointi? Nimesikia ndugu yangu. Ananiambia nitoe gari, nitatoa. Sikiza. Sasa wenyewe nadhani anga sina gari sasa hivi, sime confirm iko. Sikiza, nataka nikurudilie kwa kusema hivi. Stop wasting career ya nani? Ya demo wa Facebook. Demo wa Facebook. Wale ambao wanakuzunguka, wenye mnapiga nao ma challenge, wale wenye unawaita marafiki zako wakutakii, very soon watakuonesha mgongo. The best you can do, respect Obina. Na niliona alifanya vizuri kwa sababu mkimpea pressure, mkimuuliza Obina hajakuja birthday, alisema kwamba alimuinvite lakini hakuja. Na nataka ni state clear ya kwamba Obina ni businessman. Hawezi kwenda kwa brand ambayo hajalipwa kuenda kuhakikisha kwamba ataenda huko ndo show up ndo nyinyi mafans mfurahie, na amechoma mafuta yake, amechoma kila kitu yake, na event ni ya mtu mwingine tofauti, alafu anaenda huko ati ndo awafurahishe nyinyi kama mafans. Watu wengi wanataka kutumia demo wa Facebook ndo wavrute Obina, ndo watumie brand ya Obina. Unapatiwa point? Number 2, usijisahau penye umetoka. EKNT nyemko hapa Trudy. Amejua inakaaje.
na hiki anti kurudi ni rahisi. Demo wa Facebook ana believe kwa brands zimuendoze. Sio kama sisi wenye tuna brands za kutuendoze. Sisi unajua sisi tuko na maneno zetu. Hatukuanga na tunakule town na tunaishi town. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tumenyoosha pale penye industry inaharibika. The only lady that we have right now ni demo wa Facebook, amewakilisha brand dunia mzima. Lakini tuwezi kukubali watu ambao wanataka ku ride naye waende wachukue hiyo opportunity, wa ride naye na mafans wengine wanataka kumuharibia kwa ubina, wamuharibie. Today for instance, demo wa Facebook akachana na Obina. Obina ana lose nini? Obina show inaendelea kama kawaida. Weekly show ndio imesimama. Obina extra nyingine gani inaitwa Obina? Obina Network TV inaendelea kama kawaida. Unapatiwa pointi? Obina maisha yake inaendelea kama kawaida. Na ni kwa sababu gani? Nyinyi ni kwa sababu nyinyi waoga, hamtaki kusema vile ilivyo na mkumbusha dada yetu ya kwamba kumbuka GNR chapati na kabiji ni tulikuwa tunakula pale tukifanya interview nje. Huko hatutaki kurudi. Kumbuka KNT ya kukaa kuanzia asubuhi paka jioni, Walter anacheka kama mjinga mkikua pembeni, huko usirudi. Trudy wao umetoka na demo Facebook mbali sana. Sijui mbona mkumbushi. Mbona mkumbushangi Trudy? Kama wewe rafiki wa kweli. Mbona uongee Trudy? Niongee nini sasa? Shehe. Na mimi sana natakiwa hadi. Niongee nini? Nataka nirudie kwa kusema hivi. Trudy, wale mafans wa demo Facebook wenye wanakuattack, hawajui safari ambayo umetoka na demo Facebook. Na wajui umecontribute nini kwa maisha ya demo Facebook. Ni dada yetu, tumkumbushe ya kwamba Ogao Bina ni ndugu yako mkubwa, anakupenda, amekushikilia mkono. O, kama sio Ogao Bina demo wa Facebook angejua governor wa Kiambu. Kama sio Ogao Bina demo wa Facebook angejua senator Chesang. Senator Chesang alikuwa ni senator wa demo wa Facebook. Lakini hakuna siku nyamai mkirecognize mimi Chesang ni rafiki yangu na namwambia kwa kamera. Ni Ogao Bina ndo alimpigia. Na akimpigia hata tukwanga tuko na Ogao Bina. Unajua watu wajui hizo vitu. Chesang alipigiwa na Oga Obina kumwambia kwamba kuna huyu msichana anaitwa demo wa Facebook kutoka kwa kaunti yako Caleb Amisi ambao ni MP wa huko nini support kwa kina demo wa Facebook. Alipigiwa na nani? Na Oga Obina. Hao waheshimiwa wanyonono wote wanazunguka demo wa Facebook, wote wanataka kuja associate na brand ya Oga Obina kwa vile Oga Obina ndo anawapea platform ya kufanya nini, ya kufanya interview. Hakuna rafiki hapo. Marafiki zetu wa kina Chesang tunawajua, muulize Kasipula anamjua. Wana mwana wa kawaida. Wote wanataka kukaa na demo wa Facebook kwa sababu wanajua demo wa Facebook wakimfurahisha, Ogao Bina atafurahia, atawapea pla. Unapatiwa pointi? Ogao Bina ameshikilia demo wa Facebook miaka nenda kalenda miaka rudi. Walikuwa na Tumbili, Tumbili ameshikilia. Tumbili ameshikilia demo wa Facebook. Juzi naona Tumbili yako pale pembeni anampea microphone. Tumbili anampea microphone hapo kando. Ameshikilia. Wewe umesikia? Wewe Tumbili. Tunakwambia peupe. Usidanganye demo wa Facebook. Umesikia? Na lazima tuiseme peupe mchana ya kwamba mnadanganya demo wa Facebook. Respect Oga Obina. Na tunakupenda demo wa Facebook, ndio maana tunakwambia ukweli na tunakukumbusha mafanzo wakitaka wapasuke, lakini tunataka demo wa Facebook akae milele na milele na akue brand wetu kama msichana wetu, tumsupport 100%. Kuna siku nani waliingia mchongo wa nona na Tumbili. Tumbili akamchongoa, unajua Tumbili ajiwanga kucheza na watoto kwa maisha yake. Hakuna siku nye Tumbili anachezanga na mtoto, yani awachilie hata mtoto amfunge bao. Tumbili anakuanga personal, hata mimi mwenyewe nakosanga heshima. Na nilisema sitaingia kwa story yangu mimi na Tumbili. Tumbili akamchongoa paka demo wa Facebook akaanza kulia. Tumbili. Nani ndo alimsaidia? Si Ogao Bina ndo alimsaidia. Unapatiwa pointi? Tafadhali na warudilia na nawaambia, mkiona demo wa Facebook, mwambie tunampenda, ni dada yetu. Wale watu wanamdanganya. Hakuna rafiki yake mwenye ako naye pale hivyo. Mwenye alishikilia demo wa Facebook na ni rafiki ya demo wa Facebook na ako na ndoto ya demo wa Facebook ni Oga Obina. Kuna swali lingine? Sio swali hapo. Hebu uliza swali pale wewe. Jilipue. Kulingana na unajua hiyo tisi tumekuwa tukiongelea, nimekuambia naongelea kwa hiasi ya kwamba demo wa Facebook wamewachana na Obina. Mimi sijui wamewachana moja wachana.
na kama kuna maktaba ambayo ilikuwa pale, maktaba haiwezi kukua kama demo wa Facebook amekuwa akifanya vitu zake apart from demo nani Ogao Bina, despite alikuwa anafanya kazi na Ogao Bina. Cha muhimu narudilia kwa kusema hivi, asitaki kuongea maneno mingi, tumalize energy. Nimeongelea maneno demo wa Facebook kwa sababu ni dada yetu mdogo na tunampenda, ni ya kwamba nakukumbusha dada yangu mdogo, nyota yako iling'aa kwa platform ya Ogao Bina. Obina alikushika mkono kama dada yako mdogo, dada yake mdogo, alikupa watu ambao ni watu maarufu, akakuintroduce unconditional ambapo hukupata kwa mtu yoyote. Ogao Bina alikubrand. Ogao Bina alichukua opportunity ya kuamua kuwest hata paka brand yake, kurisk brand yake kwa kujiita baby na wewe. Usisahau hiyo. Unless hauna fadhila. Mwenyezi Mungu anachukia mtu yote ambaye ana fadhila. Usikunie kwa sahani ambayo imekulisha. Usivunje madaraja ambayo imekuvukisha. Usijisahau kwa sababu upepo ni kubwa. Tuulize sisi, tutakwambia. Media watakupenda wakati uko na upepo. Media watakuja kuwekea microphone kwa sababu kuna upepo yako sasa na Ogao Bina. Siku nyambwembwe inaisha, tuulize sisi vile wakina Trudy tunawatafutana kwa simu. Upepo ikiisha vile unapigia tu bila na kukatia simu, anakuambia sasa hakuna upepo, hiyo iendi, hiyo si upepo. Mimi nakwambia, uliza vizuri sana. Media wanatakanga upepo ya kuenda. Wachana na watu wa media. Wachana kujisahau, hii ni ya muda, ni upepo ya muda. Kesho utahitaji Ogao Bina. Na kama kuna mtu mwenye analeta kasumba kati yako na Ogao Bina, kaa chini, ongea na Ogao Bina kama ndugu yako mkubwa, tatueni maneno, ni ndugu yako anakupenda, make sure mumetengeneza vitu zimekuwa sawa. Kuna swali lingine? Shehe, wapo kweli kwamba nimesema nini shehe? Pakaje askie, ni kama alikuwa ngako pale anajitoa uchafu kwa masikio. Nimesema tafuta Ogao Bina. Ogao Bina hizi tafuta demo Facebook. Kwa vile kwanza kimiaka amemshinda. Namba pili ni kama mentor wake. Ni kama mimi nisimame hapa ni tusi DJ Shiti. I will never do that. He gave me platform. Today I am the person I am because of DJ Shiti. Shiti hata ni tusi mara ngapi siwezi muongelesha. Naheshimu mtu mwenye alinionyesha barabara. Same applies to them on Facebook. Kuna watu siwai watusi kwa maisha yako. Number one, Ogao Bina. Number two, huyu Kimbikimbi mwenye mnamuona huyu. Kimbikimbi made them on Facebook pia akapata nafasi kwa mitandao za kijamii. Unapatiwa pointi? Usijisahau. Kama ni kurudiana, mimi sijui amekosana, lakini mimi naweza ambia Ogao Bina ni kawaida inakuanga hivyo. Watu wanapowangwa platform, mafans watawagonganisha. Usisikie kitu cha mafans wanakuambia. Mafans ni wale wale tu. Kesho ndo wataanza tena kukashifu yule demo wa Facebook kwako. Mambo ambayo mafans wanakuongelesha nyamaza. Angalia huyo kama dada yako mdogo, mstiri na muendelee, kwa sababu mafans wana miss weekly show ambao ni yako na demo wa Facebook. Mafans wanataka burudiane. Lakini lazima mtu mmoja avunje kiburi, na mwenye kuvunja kiburi ni ule mwenye alipewa nafasi, ndo lazima avunje nini? Kiburi. Unapatiwa point? Unapatiwa point? Mm. Unanipata? Napata shehe. Trudy ni kama anaogopa sana wale mafans. Yaani kama kuna watu wanaogopanga mafans ndio nafanya tu. Trudy hadi hataki kusema hata kitu. Mimi siogopi, si ni kazi, niko kazi mimi. Si useme, uliza maswali. Acha wajibambe. Haraka, vijana wa kiume wana tamaa. Na wakati wanakuwa na tamaa, wakati wanafanya maokoto yao, wanasahau ya kwamba maokoto wakifanya lazima wagawanye wenyewe kwa wenyewe. Wanapiga wengine blanketi na duvet. Sasa ndio inaleta kifo ya mapema. Na hiyo yote ni watoto wa kiume wameletewa kwa sababu watoto wa kike wameamua raundi hii. Kama una fulusi hawakuentertain. Na tamaa inaingia kwa kupata fulusi unataka kukata mipaka. So ni wakuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu, la si hivyo bado atachinjwa tu. Kwa sababu at the end of the day unapokubaliana na mtu, leo tumekubaliana Trudy shilingi yako 10 ni 10, shilingi yako 5 ni 5. Peana vile inafaa kukua. Hizo vitu nyumeona zimekuwa watu wamekufa makifo mbaya mbaya ni ya kwamba kuna vile deal inatwanga deal gone. Ile deal imeenda vibaya. Oh, gone wrong. Gone wrong. Ni kwa sababu watu wamerushana. Watu wakuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu, waheshimu shilingi ya watu, na mkipiga biashara make sure mmepeana biashara pesa kulingana na vile imepeanwa. Asante shehe. Kwa maana nyingine Trudy. Jilipue. Jilipue.